wote tunaona unajiunganisha kwa imani. Unapoona imani yako inapiga hatua, na imani ni kuwa na hakika. Kama alivyotendewa yule kipofu, hata mimi naweza kuona. Ukiamini na kuwa hii sababu, unaweza ukaishi hata ukiwa huko kwa imani. Takasika muonekano mwingine, mikono yako, miguu yako, ukuu wa Bwana uambatane na wewe, ukuu wa Mungu aonekane, ukaonekane, ukuu wa Mungu uonekane kwa jina la Yesu. Waliokuwa wameiloga mikono yako kupitia sabuni hiyo, safishwa na ukaanze kuona mabadiliko ambayo ulikuwa utarajia. Na wewe hapo ulipo, Yesu afanye kitu kwa ajili yako, kitu kipya kitokee. Muujiza mpya ukatokee, milango mipya ikafunguke. Itafanyikaje? Wewe utaona vile itafanyika, wewe utatuambia ilifanyikaje. Kwa jina la Yesu. Ninayo moja tu. Unaweza kusema kama alivyokuwa anasema nani, Esau, mzee, maliza kabisa, hakuna hata kidogo, na mimi mambo yangu bora kama hayaendi. Umemaliza kabisa, ni baraka yote kwa mwanangu. Amina. Niruhusu mtu mmoja aje amsaidie. Saidie kumbebea sabuni yake na usimame naye hapo, na wewe ushikilie hapo kidogo. Yaliyokuwa hayawezekani ukashangae na wewe, na mwisho kidogo na yeye apate angalau hata maarufu na baraka, kwa sababu amekuwa shaka. Waliochukua mikono yako, ujue hiyo sabuni ndio nimekwambia nilikuwa nafanyia nini.
akasema kuna vitu vilitoka katika mwili wa Paulo, hata nikikupa hii lakini sikupi. Unaweza utaitolea macho, kaje mtolea macho Yesu. I'm not ongezee maji tena ili upofu iwe jingi. Kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako. Kuna vile walimharibu sana. Hivyo tunatosha. Ukiona nimekuja hivi, kuna mambo lazima yafanyike. Yesu ameyakusudia, na ninawaombea kila siku, ila wale wanaonisikia, wale wabaya wangu siwaombeaki. Mjue kabisa, kwa sababu Yesu aliombaje? Maombi mengine ni ya kubagua watu. Si kama unaona sura ya 17 ya Yohana, hayo watumishi lazima muelewe. Lazima uwe serious kuombea watu wanaoeleweka kuliko kupoteza muda kwa watu ambao hawataenda popote na wewe. Wakati mwingine unashughulika na watu ambao akasema siuombei ila hao ndio nipo. Pokea na wewe muujiza wako. Mambo yako yakafunguke, mipango yako ikanyooke kupitia hilo hofu. Jambo litendeke kubwa. Pokea muujiza, ukauone ukuu wa Mungu, ukauone tena. Umezaliwa kwa maji, sasa umeongeza kitu kingine cha kiroho. Kwa jina la Yesu, ukauone ukuu wa Mungu, ukauone ukuu wa Mungu, ukauone ukuu, ukauone ukuu. Yote yaliyokuwa magumu kwako yakawe mepesi, tena kwa namna ambayo ni ya kushangaza. Pokea sasa, pokea mambo matukufu, mambo matukufu. Hilo pofu, hiyo sabuni ikasafishe kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, mpaka na miguu yako, mpaka na hiyo miguu. Wewe ulikanyaga uchawi, uchawi ukaharibiwe, uchawi ukaharibiwe, uchawi. Wewe ulikuwa unawaka moto, hiyo miguu wa moto ukazimishwe. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Mashemasi mtakiwa kuwa hapa, wengine mnasaidia hao hakiki. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza kupitia hofu hiyo. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza wajabu. Ukauone ukuu, ukauone ukuu, ukamshangae Yesu anachotenda. Sasa mwenye nayo ameiacha, mtu mwingine aje achukua, ampelekee, sio abebe, ampelekee, umpelekea muhusika, na wewe unapata neema hapo. Unapata nini? Unapata neema kidogo, na wewe mikono yako isafishwe. Haya, napatie maji kidogo. Uko hapo jamani, shikilia hofu hilo kidogo, ifanye kazi na wewe kwenye mikono yako, mikono ya biashara. Ulikuwa ukifanya biashara ya shangazi na kwenda chini, sasa kaone tofauti. Inafanyikaje? Mhusika mwenyewe ataona.